Watu wangu wa tuktuk ambao mimi ninawakilisha, haki zao wamekuwa wakinyanyaso, wamekuwa wakichukuliwa pesa kwa barabara, wamekuwa wakimwagiliwa, wamekuwa wakikandamizwa, wao wakipewa stage wa operate, wananyanganywa na watu ya bodaboda. Watu ya bodaboda wanataka memorandum of understanding, wanapewa pesa ili watu ya tuktuk wa operate, na wao hakuna kitu yoyote wanatoa, hakuna contribution yoyote wako nayo kwa serikali ya Kiambu. Manake hata sales hawalipi, hawana uchungu. Sisi hawa watoto wote ni wangu, lazima niwatetee. Sisi wana tuktuk tunalipa kanjo, tunalipa 200 kwa mwezi. Tuktuk zenye ziko overall under Kiambu County tumeregister pale kwa county, na ni tuktuk more than 1400 ziko under Kiambu County government, na wote wanalipa bairo kwa mwezi. Ukipiga hiyo hesabu, mtu wa motorbike hakuna kitu analeta kwa Kiambu, anakuja anakunywa mafuta, lakini amepewa shady town, lakini mwana tuktuk mwe ambaye analipa kanjo, analipa inspection, anakuja lipa insurance, anasumbuliwa, anaambiwa na apewe amani, anakunyimwa paka amani ya kubeba. Nimekumbuka wanachukua tuktuk, wanasukuma, wanapelekea askari. Ikitoka hapo kwa askari inalipishwa 5000. Wanasukuma tuktuk ingine wanapeleka pale stadium, inaenda kuchukuliwa pesa huko. Hiyo ndio furaha yao, ili ati wapewe pesa wasisukume hiyo tuktuk wapeleke pale kwa polisi. Oza, chukua mabango juu bwana. Hadi hawa sida, Dr. Wakila hapo. Oza. Nataka sida. Wewe ni kwa radio pa. Kusema ukweli, hawa watu wa pikipiki, sisi ni watu wa pikipiki na hawa watu wa tuktuk wameungana, wameenda kwa sababu wameshindwa na kazi yao, wanakuja sasa kwa mashimo zetu kuja kutuharibia kazi.
Mali si tulipisha 50 ndio wanakuja kulipisha mbao. Sasa vita iko katikati yetu na wao. Kama wangekuwa nalipisha 50 kama sisi ingekuwa at least. Lakini wao wanatoka kwa mashimo zao, wameungana wanakuja kwa shimo zetu, wanakuja kutuharibia kazi. Sisi hatuwezi kuitisha kodi, sisi sio serikali. Hata katika Biblia za kaunti alikuwa mchukuo, alikuwa anachukua kodi. Sisi sio hatuwezi kuitisha kodi, sisi sio kanjo. Kenya inasailika, kama wao wanalipanga kanjo ni sana, kama sisi tulipanga sio ni sawa. Heshima ndio inatakikana. Tukae chini, tukae tutafute suluhisho hii maneno na tuweze kuendelea vizuri. Mimi nasema watu wa tuktuk tunasumbuana sana kwa sababu wanakuja kuingia kwa masimo yetu na sisi hatuingiangi masimo yao. Unaona eh? Sasa hata kama ni hiyo wanasema si mambo ya kondi, hata kitambo tulikuwa tunailipa. Unaona eh? Sasa kanjo ndio usema. Sasa vile wataambiwa wafanye ndio watafanya, na sisi tufanye kazi yetu. Sasa mimi siwezi enda kuandamana pale kwa sababu niko njo. Familia yangu inanitegemea. Sasa yule unaona anaandamana pale, hayuko kazi ama ako na pesa ametosa pe. Sisi kodi kikuja italipwa. Sasa hizi tunao tuko serikali nyingine. Sasa hizi serikali hizi ni ya kodi kila mtu. Sasa kama msiende lipita mbunge, akikuja hapa tunaweza kaza kulipa. Sasa ni wakuja, lakini si watuambie na kifuati tulipe. Si hao ni serikali kuja tuambie hiyo yenyewe. Kwa wakati tunaandaa kuwa city, mimi kama mmoja wa kamati ile naandaa hiyo city, tunataka kuwa na kuwa kuweka mambo taratibu. Sio mahali yote ni tin stage tunaweka, sio mahali yote ni huko wanakuja. Tunataka kuwapangia na tumeanza kutengeza pale Christina Garden opposite. Tunataka watu hao wanapumzika hapo. Tumeweka mikakati na gavana wetu wa Kiambu ni mshukuru kwanza, na ile mikakati tumeweka, ile shamba tumepewa Del Monte, anataka kugawa mambo mengine iende huko pande hiyo kama stadium na nini, na tuko tayari na tunamsupport tukiongozwa na mheshimiwa wetu Alice Wambui Nganga wa National Government. Wametuwekea mambo mzuri ya Thika Town City na very soon itakuwa city. Lakini kitu ningeomba nikimalizia ni wale watu tulikuwa tunapiga siasa nao, sasa wakome tufanye kazi. Hii kazi hataki kuwa tunavutana kila wakati na kuwekelea mambo hakuna. Gavana alichaguliwa miaka 5, Njiru alichaguliwa miaka 5. Na tumuombe tu wale watu tulikuwa tunasimama nao wakiongozwa na Tony. Wale watu tulikuwa tunasimama nao waache sasa tufanye kazi. Hii mambo ya maandamano tutawaendea na tutakubali mtu alibu serikali tukiwa ndani. Sawa. Eh.